wakivunduka hivi wanajua vitu kuleta vitu kutoka ng'ambo. Nimekuwa nikionyesha mashini wa Kalonzo msioka hapa saa hii. Wameleta mafuta ya kupikia. Imewekwa kwa gawana fulani. Hiyo mafuta haitafikia kwa Mkenya wa kawaida. Viongozi wa Senate wanaenda kuuliza juu ya hiyo mafuta. Hawataonyeshwa tone moja ya kupiga mboga jioni. Hii ni wizi ng'omboleo. Na mheshimiwa Ruto, tunataka kukuambia serikali yako ina wizi ambao umepita kiasi. Na lazima utuambie nani amekunywa mafuta ya Kenya. Nani ameiba mafuta ya Kenya? Na ni nani alibeba? Na ni nani alifanya chochote katika hii serikali yako kabla hujaongea juu ya Kalonzo? Mtu ambaye amekaa kwa serikali ile miaka yote na ni mweupe kama pamba, ana chafu kama wewe. Mtogodi sitogoe. Tusimame imara na Wakenya na hatutarudi nyuma, na muendelee kuogopa Kalonzo kwa sababu Kalonzo ni ataokoa nchi hii, na tutasonga mbele na yeye. Wakenya wameona dalili kwa uso. Mwisho. Tumeona mheshimiwa Mwanaume ambaye anajiita Minister for CEO for Transport. Ameweka pesa kwa kaunti yake 1.9 billion shillings za barabara. Na hapa Machakos unatupatia 25 million. We are a sovereign country. We need equitable distribution of resources for Kenya. Hii pesa si ya mamako mtu nani? Yaani sisi hatulipi ushuru. Sisi tunalipa ushuru. What we are demanding as a people of Kenya is equal distribution of resources irregardless where we voted, because mulituibia uchaguzi wetu. Atutawakumbusha mulituibia. Atutaki mtu yoyote kutoka pande yoyote ya Kenya aingie ukambani, hata kama ni Ruto, Tusi, Kalonzo. Na mtu na kwenye hiyo natabia ni Kashagwa. Kashagwa umeshikwa na uongo wewe. Unasema magavana wanapewa pesa ya elimu. Na hakuna pesa imeenda. Chochote ninashika hata mliposema elimu, Mwenyezi Mungu amesimamisha elimu. You are cursed. Cursed fellows. Ni lomo hadi meno ndo ni kwa tikanga inde geno ndo ndo mwana cha Yesu. Juzi mmetoa resort za shule. Mpaka saa hii hakuna mtoto yeyote wa Kenya amepata official resort. Kwa sababu Kalonzo, we are paying watoto hata maadmasa wako hapa, ile wanategemea ni ile inatoka kwa mtandao. The official results have not been released to schools and have given Mashogo a notice of Tuesday. Bring that here Tuesday. Tutaonana na yeye bunge. Hao watu wamezoea uongo, hata wanataka kutoa max ya watoto ushuru. Hii serikali yenu mnashinda mkitigamba nayo. Ati we are rectifying the mess. Nani alikuwa chairman wa budget last parliament? Ichunga. Nani alikuwa leader of majority last parliament? Dwale. Nani alikuwa speaker? Mutari. Nani alikuwa deputy president? Ruto. Alafu mnatuambia mnarekebisha nchi. Mlishindwa, mmeshindwa, na nataka kuambia mheshimiwa Ruto, Wakenya wameshindwa na wamekosa njia ya kukabiliana na gharama ya maisha, kwa sababu wewe ni yule Sakaya alikuwa kwa Biblia akapanda kwa mti atoe ushuru, na ukikataa kushuka kwa hiyo mti utaikata. Sakaya mtoza ushuru anakatalia kwa mti wa Kenya bana. Akiamuka kila uchao ni kuongeza ushuru. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, iko kijana anaitwa Ichungwa, sijui ni Ichungwa, Kachungwa, sijui ni nini. Hata usimjibu na achie. Usile mwanza na bakiwe kiu. Yani kijana ambaye ameshindwa na bunge kusimamia bunge ya kitaifa kuwa imara, bei ya juu ya maisha isiende juu. Kazi yake ni kununua wabunge, kuweka wabunge kwa
Chopa anamangamanga Kenya, badala kufikiria juu ya Kenya, anaanza kusema ati anga ya mama Kalonzo wa mabalucha. Ichungwa na mabalucha, desole za mundu. Na ichungwa ukikosa kuheshimu Kalonzo, utajua kuna wanaume nyuma yake. Hiyo tabia hatutaki. Lakini kitu ile mzuri kabisa, nimejua kuanzia jana, mtu ule anaogopa Kenya mzima, wakiwa serikali ya Kenya kusha, ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hiyo endelea kutupatia uombe vile mmempanga. Amwezi kuwa mkiamuka ukiwa na madhama, na ukiwa na wale wengine, ati kazi yenu ni Kalonzo, endeleeni kuuza Kalonzo. Lakini lazima mheshimu Kalonzo, mpende msipende. Hata lazima imara.